Hujambo mtazamaji na karibu katika muendelezo wa ripoti ambazo zinatoka pale nchini Ukraine pamoja na Urusi, Ulaya Mashariki, Ulaya ya Kati, lakini pia Mashariki ya Kati, bila kusahau Ulaya ya Kaskazini pamoja na maeneo mengine duniani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025 umekuwa ni usiku ambao Ukraine wamelazwa bila viatu baada ya makombora kufanya mashambulizi katika taifa zima la Ukraini, makombora ya Urusi ambayo Ukraine wamesema haya ndio mashambulizi mengine makubwa zaidi kuwahi kutokea tangu operation ya Urusi ianzishwe pale nchini Ukraine. Urusi imefanya shambulio kubwa la ndege zisizokuwa na rubani na makombora dhidi ya Ukraine usiku wa kuamkia leo Oktoba 10 na kusababisha vifo na kujeruhi watu wasiopungua 21 katika maeneo mbalimbali ya taifa la Ukraine, huku sehemu ya mji mkuu yani Kiev ikibaki bila umeme wala maji. Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, watu 12 walijeruhiwa mjini Kiev, wakati mvulana mwenye umri wa miaka 7 ameuawa na watu 5 kujeruhiwa katika mji wa kusini wa Zaporizhia. Aidha, raia 4 wamejeruhiwa katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Mikoa kadhaa ililazimika kufanya usitishaji wa dharura wa umeme kufuatia mashambulizi hayo yaliyolenga mtandao wa nishati. Mashambulizi haya yanakuja wakati Urusi ikiongeza kasi ya mashambulizi angani dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine kabla ya kuanza kwa msimu wa baridi kali. Mashambulizi makubwa yamefanyika pia alfajiri, ambapo milipuko mikubwa imesikika jijini Kiev mnamo saa 8:30 usiku kwa saa za Ukraine, sawa na saa 2:30 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, huku Urusi ikianzisha mashambulizi ya makombora ya masafa marefu. Milipuko mingine imeripotiwa majira ya saa 1 baadaye, majira saa 9:30 za usiku, ambapo kwa mujibu wa taarifa milipuko ilisikika, ambapo shambulio la makombora ya ballistic liliendelea na makombora yamerushwa moja baada ya jingine, ambapo ulinzi wa anga uliendelea kujaribu kuizuia lakini imeshindikana. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Taimur Tikashenko, mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev, ambaye alitoa taarifa hiyo majira ya saa 8:41 za usiku, akithibitisha ripoti za mashambulizi ya makombora. Kabla ya hapo, takribani majira saa 7 za usiku, taarifa ziliripoti milipuko pamoja na milio ya ulinzi wa anga, huku meya wa Kiev Vital akisema kwenye ukurasa wa Telegram majira saa 11:44 kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine vilikuwa vikipambana na ndege zisizokuwa na rubani za Urusi. Mashambulizi zaidi ya 450 ya ndege zisizokuwa na rubani, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema Urusi ilirusha zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani 450, makombora zaidi ya 30 usiku huo, ikilenga kila kitu kinachowezesha maisha ya kawaida, kila kitu ambacho Warusi wanataka kutunyima. Kwa mujibu wa Meya Kaleshenko, watu 8 kati ya walioumia jijini Kiev wamepelekwa hospitali. Amesema kutokana na mashambulizi haya dhidi ya miundombinu muhimu, kumekuwa na kukatika kwa umeme katika jiji la Kiev. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba jiji zima la Ukraine limekosa umeme, limebaki kiza totoro. Sehemu ya ukingo wa mashariki ya mto Dnipro ilibaki pia bila umeme, huku kukiwa pia na hitilafu katika mfumo wa usambazaji wa maji. Meya Kaleshenko majira ya saa 3:34 usiku alisema huduma za usafiri wa umma, ikiwemo treni za chini ya ardhi ambazo zinafahamika kama metro, na zenyewe zilikatisha huduma zake kutokana na kukosekana kwa umeme. Majengo, magari na vituo vya afya vyote vimeharibiwa katika wilaya ya Pecheskai. Maafisa wa zimamoto walizima moto uliosababishwa na mabaki ya ndege ya kivita yaliyodondoka juu ya jengo la makazi. Sakafu kadhaa pia ziliteketea kabla ya moto huo kudhibitiwa. Katika wilaya ya Holosiviarsky, jengo jingine la makazi liliharibiwa, magari kadhaa yameteketea. Wakati huo katika wilaya ya Desniarsky, vipande vya makombora vya Urusi ambavyo vilikuwa vimedunguliwa vilianguka karibu na kliniki ya afya, kwa mujibu wa taarifa za awali. Kampuni ya nishati ya DTEK inasema mafundi wake walikuwa kazini kurejesha umeme, wakipewa kipaumbele vituo muhimu kama hospitali pamoja na huduma za uokozi. Kampuni hiyo ilithibitisha kwa vifaa katika moja ya mitambo yake ya umeme vimeharibiwa kabisa. Athari katika mikoa mingine ni mkoa wa Kiev, Poltava, Sami, Donetsk, Chernihiv, Kherson, Odessa, Dnipropetrovsk pamoja na Kharkiv. Nako huko kulikuwa kuna mashambulizi makali vibaya mno. Zaidi ya nyumba
28,000 katika wilaya ya Brovary pamoja na Boryspil zilipoteza umeme na majengo kadhaa ya kibiashara na makazi yakiharibiwa. Kwenye mkoa wa Poltava, kituo cha kuzalisha umeme kilipigwa moja kwa moja na kuharibiwa na kusababisha nyumba 16,578 na makampuni 800 kukosa umeme, kwa mujibu wa Governor Volodymyr Kohat. Katika mji wa Zaporizhzhia, mashambulizi ya Urusi yameua mtoto na kujeruhi watu 5. Maafisa wamezungumza. Kwa mujibu wa Governor, amesema madaktari walipigana kuokoa maisha ya mtoto huyo hadi dakika za mwisho, lakini majeraha yalikuwa ni makubwa mno, akapoteza maisha. Shambulio la kwanza lilitokea karibu saa 8 usiku, lilihusisha ndege za kivita aina ya Shahed ambazo zilipiga jengo la makazi na kusababisha moto mkubwa. Baadaye hapo karibu saa 11 alfajiri, makombora ya balistiki yalishambulia tena mji huo na kusababisha milipuko mikubwa zaidi. Ilipofika saa 8 na dakika 23, shinikizo la mtandao wa gesi pia lilikuwa limerejea katika hali ya kawaida. Huduma ya dharura imepelekwa katika maeneo yote ambayo yameathiriwa, huku ukubwa kamili wa uharibifu na idadi ya vifo ukiendelea kuchunguzwa. Mashambulizi yakiendelea, Ukraine imeomba msaada wa haraka. Tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi kamili mwaka 2022, sehemu ya mkoa wa Zaporizhzhia imekuwa chini ya udhibiti wa Moscow, huku maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine ya kushambuliwa kila uchao kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Kwa wakati mmoja, vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi makubwa katika mkoa wa Dnipro na milipuko ilisikika katika mji wa Dnipro pamoja na Kamiansk. Gavana Serhiy Lysyk amesema watu 4 wamejeruhiwa, ikiwemo watu 3 wenye umri wa miaka 36, 46 na 53. Wengine wao wamelazwa hospitali wakiwa katika hali za wastani. Waziri wa nishati wa Ukraine Svitlana Halyanchak anasema kuwa mara tu usalama utakaporejeshwa, basi wataanza kutathmini uharibifu na kuanza kukarabati tena. Kwa wiki kadhaa sasa, Urusi imeongeza mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kiraia na ya kinishati nchini Ukraine kabla ya kuanza kwa msimu wa baridi. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, tarehe 9 Oktoba, mashambulizi ya Urusi yaliharibu zaidi ya nusu ya uzalishaji wa gesi ya asilia ya Ukraine kabla ya msimu wa baridi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa washirika wa magharibi na kundi la G7 kuchukua hatua thabiti, ikiwemo kuongeza mifumo ya ulinzi wa anga na vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Sasa jambo hili lina maana gani? Tumeona rais wa Ukraine amechapisha bandiko kupitia katika ukurasa wake wa X akisema maneno haya ambayo naomba ni yanukuu ili nisiongeze wala kupunguza jambo jingine. Amesema katika vituo vingi vya miundombinu muhimu, kazi ya kuondoa athari za shambulio la Urusi dhidi ya sekta nishati bado inaendelea. Hili ni shambulio la kinyama lililopangwa kwa makusudi. Zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani 450, makombora zaidi ya 30 yamelenga kila kitu ambacho kinawezesha maisha ya kawaida, mambo ambayo Warusi wanataka kutunyima. Hadi sasa nchini kote imeripotiwa kuwa watu zaidi ya 20 wamejeruhiwa na wote wanapatiwa matibabu na msaada ambao unahitajika. Kwa masikitiko makubwa, mtoto mmoja amefariki dunia kufuatia shambulizi hilo katika mji wa Zaporizhzhia. Natoa rambirambi zangu za dhati kwa familia na wapendwa wa marehemu. Katika jiji la Kiev, vikosi maalum vinafanya kazi kurejesha huduma za umeme na maji. Upungufu wa umeme umeripotiwa katika mikoa ya Kiev, Donetsk, Kharkiv, Kharkiv, Sami, Poltava, Odessa, Dnipro na mikoa ya Zaporizhzhia, Kryvyi pamoja na Kherson pia inarejesha huduma baada ya mashambulizi hayo. Huduma zote muhimu zinaendelea kufanya kazi kwa bidii kurejesha hali ya kawaida. Pale inapohitajika, vikosi vya uokoaji vimepelekwa kusaidia. Ninapokea taarifa za mara kwa mara kutoka kwa waziri wa maendeleo ya jamii Oleksiy Kuleba, naibu waziri wa nishati Svitlana Hulchak, waziri wa mambo ya ndani Igor Kalyamenko, viongozi wa mikoa. Tunahitaji ufanisi wa hali ya juu kutoka kwa viongozi katika ngazi zote. Miundombinu ya kiraia na ya nishati ndiyo malengo makuu ya mashambulizi ya Urusi kabla ya kuanza kwa msimu wa baridi. Pamoja tunaweza kulinda wananchi dhidi ya vitendo hivi vya kigaidi. Kinachohitajika si maneno matupu, bali hatua madhubuti kutoka Marekani, Ulaya na nchi za G7 katika kuhakikisha utoaji wa mifumo ya ulinzi wa anga unaongezeka na kuongeza vikwazo kwa Urusi. Tunatarajia kundi la nchi za G20 na wale wote wanaozungumza kuhusu amani wachukue hatua halisi dhidi ya ukatili huu. Dunia inaweza kujilinda dhidi ya uhalifu huu, na kufanya hivyo kutaimarisha usalama wa kimataifa. Asanteni kwa wote ambao wanatusaidia. Hii ndio kauli ambayo imetolewa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambaye yeye anaamini kwamba nchi za magharibi zinaweza zikampea ahueni, lakini kimsingi ni kwamba unajua
Urusi wanafanya mashambulizi haya katikati ya mikwara, katikati ya vitisho, yani wanatishwa vibaya mno, lakini bado Urusi wameendelea kufanya mashambulizi. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Urusi bado wanatuambia kwamba wanayo nguvu ya kijeshi ya kutosha ya kukabiliana na vita vya aina yoyote ile. Yani Urusi, pamoja na kwamba rais wa Ukraine anayataka yale mataifa makubwa duniani, yale mashirika makubwa duniani, zile taasisi kubwa duniani zilani Urusi na kuweka vikwazo, lakini Urusi wanataka kutuonesha kwamba licha ya misaada ya kijeshi kutoka magharibi, Ukraine bado ipo katika hali ya udhaifu mkubwa sana, kwa sababu wanaposhambulia miundombinu ya nishati, manake Urusi wanataka kutuambia kwamba wao wana uwezo wa kuizima nchi yote wakati na saa yoyote wanapochagua. Lakini hii inalenga kuzorotesha uchumi wa Ukraine, hasa katika majira haya ya baridi ambapo umeme, gesi pamoja na joto ni vitu muhimu sana. Lakini hii pia inapeleka ujumbe kwa wa Ukraine pamoja na raia wake kwamba watu wanapokaa gizani, baridi, bila maji, morali ya kijamii pia huwa inapungua. Yani mkikosa zile basic need, hata mtu aje awaambie jamani tunaenda kufight, ni ngumu sana kwenda, kwa sababu watu mnakuwa hamna uwezo wa kwenda kufight kwa sababu huduma za msingi mnakosa. Lakini ujumbe mwingine pia hapa unatumwa kwa rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky, kwa sababu Urusi tunakumbuka waliwahi kuzungumza jambo moja, wakasema mnaweza kupokea mabilioni kutoka magharibi, lakini kamwe hamwezi kutuzuia, tutawafikia popote pale. Kwa hiyo wanataka kumvunja moyo bwana Zelensky na kuonesha kwamba hakuna eneo salama hata katikati ya jiji la Kiev. Na ndio maana mmeona kwenye ripoti yangu hapo, moja kati ya eneo ambalo limetandikwa vizuri ni pamoja na Kiev yenyewe. Lakini jambo jingine ambalo mimi binafsi ninaliona ni kwamba nchi za magharibi, NATO, G20 wanatumiwa na wenyewe ujumbe kwamba ninyi magharibi hamtaweza kuilinda Ukraine kabisa hata kwa makombora yenu ya kisasa. Huu ni ujumbe wa wazi. Urusi wanaonesha udhaifu wa mifumo ya ulinzi wa anga ya magharibi, kwa sababu tunafahamu pale nchini Ukraine sasa hivi kuna hizo Patriot, kuna Irish T, kuna zile NASAMS, zote zipo, lakini Urusi wameendelea kuvurumisha makumi kwa makombora pamoja na droni kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii nawaambia watu wa NATO kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mnatoa msaada, lakini msaada huo hautakuwa na manufaa yoyote ile, zaidi utakuwa unaendelea kuwaingiza kwenye hasara tu na mataifa yenu kuingia katika migogoro ya kiuchumi ambayo hamtaweza kuidhibiti. Lakini jambo jingine tunafahamu katika msimu wa baridi, silaha pekee ambayo inatakiwa iwepo ni pamoja na kuwa na umeme, kuwa na gesi, yani nishati zile zote muhimu zinatakiwa ziwepo. Sasa Urusi wakitandika katika maeneo hayo, maana yake ni kwamba wanataka kuwaonesha kwamba wao yani wanaweza wakadili na kila aina ya ghasia. Yani Urusi kwamba wanasema sisi tunaweza kila aina ya fujo, si kama vile ambavyo nyie pengine mlikuwa mnadhani. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika eneo la Special Military Operation. Urusi wako serious na hiyo biashara. Ukraine wanalalamika kila uchao, wanaomba misaada kila eneo, lakini bad enough ni kwamba hakuna msaada ambao unaweza ukafika ukabadilisha mwelekeo wa Special Military Operation ya Urusi. Yani kwa kifupi ni kama gari la Urusi lipo kwenye mwendo, yani lipo kwenye mlima. Sasa ili uweze kuzishusha gia zote ni lazima uanzie utafute eneo ambalo ukizishusha hizo gia gari halitashuka nyuma, halitarudi nyuma kwa kasi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.